Lakini baada kusoma tusome peke yetu. Asante. What is your name, girl? Eline. Lakini kuna yule mwenzangu aliyeitwa Maganyakulo. Na kwambia alifanya mistake. Eti siku hiyo ya chungambuzi akaona kasichana sio kama haya yenu haya. Ha ha ha. Msichana akamwita, "Oh my goodness. Oh, by the way, I'm Lois. And you?" Maganyakulo akashot from jina lake Timago. Tulikuwa tukimpisha mwalimu, tulikuwa tukimsalimia, tukimwambia school motto. You just, the things that enter your mind just... Wakauliza, na wewe mzee uko chini, wewe waitwa nani? Babangu akapiga, mimi Abdalla lakini hapa mtana ananiita Aisha.